ko kai much komong ke kondoi che terter che komiten en komosaton po Mosop agondo Water President Rivaly Gachagua, Felix Kosge, Agotatian, Kipchumba Murkumene, Enegamakle Manyalu, Kewiren Galek, Enisuldoy, and Sergalita, Notok, Nebo Imone, Poishet, Kopun Ministry, Neboloisi Tactics, so Shake, and Ore Ned Tayat. Billion. Nayo Diokazia Kiongozi Kusukuma Rais, Kusukuma Naibu Rais, Kusukuma Haoma Waziri. Lakini ya tusukume ndani ya ofisi. Sio hapa kwa kiwanja. Akuje pale, alete maneno na sisi tunasikia. Mure noni ngapke igasege wage kongen gita ne. Ang meb chit. Kagina magie chit chine rire. Metoy meb chit. Ang mugi ngem bai chit ne. Munga nakwege. Eh mama je tango ita. Mama je lempe. Ang mama je kandui kegi wage. Kubwa nega. Wata, mwunoto, mwukoto hiki, odi yakwe. Kujine tinongo liyo, kumira nana nyo, kune nyo. Awogi, akot beta nyo, kumatiri yande nyi. Mwuno, kumajis tukirur, agi net, agi kwiri mwuchi, kutko lai. So, Your Excellency, I'm telling these people, hii mfita fita ya kidogo kidogo, haifai. Mambu inapango kwa ofisi. Tukisha maliza huku ofisi, tunakuja hapa, tunaambia wananchi where we have reached. Huyo Murkomen has been the closest cabinet secretary ever for us as leaders. Kwa hivyo, tusiendelea kufanya msaha viongozi wa serikali. Murkomen, we are proud of you, sir. Tutafanya kazi pamoja vile yeye mpangilio wote umetupea, tutaendelea kufanya kazi namna hiyo. So amja ni jini Kipchumba Murkomen, wewe ni rafiki yetu kama kiongozi wa hapa. Tumepanga maneno ya barabara, tunajua ile inawezekana kwa sasa, kunajua ile iko kwa pipeline na kuna mengi tumepanga pamoja na wewe. Na hata jana usiku tulikaa na Deputy President pamoja na viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo. Tumepanga. So mamje imege kwerinye ngaleko uyi kigebanga. Yomwe jotome magege jalakye siasa ju apana wewe panga na use execute ngoite kenyi sekso mokangwan mut abwati ole ministry nengunge ne gira bokki na go minister ne gira bokki ngoroni kuzira ga tukul go nyende tamugingen panga nen go ge banga tukul ge bage. All right, tekista ngengala lutichata na katesta e na county ndo nandi ke takini ge go genke wektege.